Jambo mpenzi mtazamaji, karibu katika somo letu la leo, Kiswahili kidato cha pili, kipindi cha 18. Mada kuu ni sarufi, ambayo leo tunaangalia viwakilishi awamu ya pili. Na mimi ni mwalimu wenu Sera wa Maidha, karibuni. Tuangalie shabaha ama lengo la somo letu, kama kufikia mwisho wa kipindi mwanafunzi aweze moja kueleza dhana ya viwakilishi, pili mwanafunzi aweze kufanua aina ya viwakilishi. Tuanze na viwakilishi viulizi. Haya ni maneno yanayotumiwa kuuliza kwa kusudi la kubainisha mtendaji au mtendwa na mashina yake. Ni ipi na ngapi? Mfano katika sentensi, wangapi wamechajwa? Wangapi ndiyo kiwakilishi kiulizi? Wamtaka nani? Nani ndicho kiwakilishi kiulizi? Ipi imekatwa? Ipi ndicho kiwakilishi kiulizi katika sentensi yetu? Hivyo viwakilishi viulizi ni maneno yanayotumiwa kuuliza kwa kusudi la kubainisha mtendaji. Wangapi, nani, ipi, lipi, ngapi. Angalia viwakilishi vimilikishi. Huonyesha umilikaji wa kitu au mtu. Msingi wake ni mizizi ya vimilikishi nafsi na uchukua kiambishi cha ngeli inayohusika. Angu, letu, vyao, vyenu. Mfano katika sentensi. Kwenu kunapendeza. Kwenu ndicho kiwakilishi kimilikishi. Langu ni hilo nililokuambia. Langu ndicho kiwakilishi kimilikishi. Vyao vimechanika. Vyao ndicho kiwakilishi kimilikishi ambacho huonyesha umilikaji wa kitu au mtu. Tuangalie aina nyingine ya viwakilishi ambayo ni viwakilishi vya a unganifu. Kwa kawaida a unganifu hutumiwa na kiambishi cha ngeli pamoja na kihusishi au nomino kuunda umishi. A unganifu huchukua viambishi kutegemea ngeli ya nomino husika. Kwa mfano, kuna cha, wa, la, za. Tuangalie mfano katika sentensi, tukuna cha pili kimejaa wanafunzi. Cha ni kiwakilishi cha a unganifu. Pa kuishi pamepatikana. Pa ni cho kiwakilishi cha a unganifu. Wa mbele umefungwa. Wa ndicho kiwakilishi cha a unganifu. Kumbuka tulisema viwakilishi zinasimama badala ya nomino. Kwa hivyo tukisema wa mbele umefungwa, wa inaweza kuwa inasimamia nomino mlango. Lakini tukiona neno mlango tunaweka kiwakilishi wa cha a unganifu, wa mbele umefungwa, kinasema badala ya neno mlango. Angalie aina nyingine ya viwakilishi ambavyo viwakilishi vya pekee. Viwakilishi vya pekee hapa, vifumishi vya pekee ote, oote, enye, enyewe, ingine na ingineo. Vikitumiwa badala ya nomino, hubadilika na kuwa viwakilishi. Mfano vyovyote, chochote, yeyote, yote, vyote, mwenye. Hivi ni vifumishi, lakini vikitumiwa badala ya nomino, vinakuwa viwakilishi vya pekee. Mfano, popote uendapo utapokelewa. Popote ni kiwakilishi cha pekee. Yote yamemwagika, yote ni kiwakilishi cha pekee. Sasa imetumika badala ya nomino, inaweza kuwa nomino maji yamemwagika. Lakini tukiondoa nomino maji, tuweke yote yamemwagika, tunapata kiwakilishi cha pekee yote. Kinginecho kinahitajika. Kinginecho ndicho kiwakilishi cha pekee. Tuangalie viwakilishi virejeshi. Muundo wa amba na orejeshi hutumika pamoja na viambishi vya ngeli pale ambapo nomino husika haikutajwa. Kwa mfano, ambao ulifungwa umefunguka. Ambao ndicho kiwakilishi kirejeshi. Tukitumia hiyo sentensi hizi katika hali ya orejeshi itakuwa uliofungwa umefunguka. Sentensi ya pili, ambaye aliugua amepata afueni. Ambaye aliugua amepata afueni. Ambaye ndicho kiwakilishi kirejeshi. Kigeuza sentensi yetu katika urejeshi itakuwa aliugua amepata afueni. Twende kwa viwakilishi visisitizi. Vivumishi visisitizi vinapotumiwa bila kurejea nomino husika, uamilifu wake hubadilika na kuwa ule wa kiwakilishi. Hapa hapa, yule yule, lile lile ni vivumishi visisitizi.
lakini vinapotumiwa bila kutaja nomino ndipo tunapata viwakilishi visisitizi. Kwa mfano, wawa hawa ndio waliotutia matatani. Katika sentensi yetu, wawa hawa limetumika badala ya nomino. Kwa hivyo inakuwa ndicho kiwakilishi visisitizi. Uhu utembelewa na watu wengi. Uhu ni viwakilishi visisitizi. Lilo hilo limetatiza wao hao. Lilo hilo ndicho kiwakilishi visisitizi. Fikia hapo, natumai tunaweza fanya zoezi lifuatalo. Swali la kwanza ambalo ni andika upya sentensi ifuatazo ukitumia kiwakilishi kirejeshi amba. Andika upya sentensi ifuatazo ukitumia kiwakilishi kirejeshi amba. Aliyewasili atarejea kwao. Zilizokuwa hapa zimeoza zote. Swali la pili, tumia viwakilishi visisitizi vifaavyo ukifuata maagizo katika mabano. Utumie viwakilishi visisitizi vifaavyo ukifuata maagizo katika mabano. Ya kwanza ni pengo, ni kama wa simba. Utumie viwakilishi visisitizi vya karibu. Pengo, swali la pili, yatalindwa na bawambu. Pengo za yatalindwa na bawambu. Kwa mabano umeamua utumie viwakilishi visisitizi vya mbali kidogo. Kwa marejeleo zaidi kuhusu viwakilishi, zarejelea kitabu cha Kiswahili kitukuzwe, kitabu cha wanafunzi KLB, kidato cha pili, toleo ni la 5. Kufikia hapo, iwapo una maoni, mpendekezo, swali, zatuandikia ujumbe kwenye nambali iliyopo kwenye runinga, vile vile zatapata kwenye mtandao Elimu TV. Shukran kwa kujiunga nasi.